wale majenzi wameanza maneno that side. Kini polisi wameitwa, ndio polisi. Ndio polisi wanaenda kukabiliana nao. Lakini wameanza pale hapa. Hapa taskis daima. In taskis daima. Hapa ni taskis daima. Hapa ni penye taskis daima. Hapa ni taskis daima wadau. Na ulinzi umewekwa, but ukiangalia the other side, mavijana wameanza. Ukiangalia on the other side, mavijana wameanza. And ulinzi umewekwa, ndio polisi wanaenda kukabiliana nao. Polisi wameanza. Polisi wameanza, ndio wanaenda kukabiliana nao vijana. And extract man namani imeanza officially wadau. Huko polisi wanasema kama hatuna biashara huko Nairobi. Kama hatuna biashara hapa Nairobi, tushie. Hatuna uhuru wa kusimama. This is how things are, wadau. This is how things are. Live from CBD, Kanairo. Hapa ni Tomboya Street, kwenye mambo inaonekana inaanza anza. We, na mapolisi wamekimbisha hao mavijana. Na unajua saiki inaanza tu pole pole. Saiki inaanza pole pole, saiki inaanza pole pole. Lakini na mapolisi wanaambia watu, kama una biashara hapa Kanairo, man, jitoe. Nakwambia kama hauna biashara, kama una biashara yote hapa Nairobi, ujitoe. We, kwa mambo imechemuka wewe. Wao mapolisi wanakuja, we, wacha ni waondokee. Hey, wako na mafeelings, sawatai kuona mtu hata na kamera. Kuna mafeelings. Hivi ndivyo hali ilivyo hapa Nairobi CBD. We, kama amelusa tiagas. Kama amelusha tiagas. Yes. Niwaletee kwa karibu mujione wadau. Nataka niwaonyeshe vile hali ilivyo hapa Nairobi CBD. Hapa ni hizi magari za kwenda Islanda, hizi Isle. Isle. Tungalewa kwingine hali iko tu sawa. Hali iko tu fiti, lakini the other side is ndo kuna noma wadau. Yeah. Lakini kuna watu wako kwa shughuli tu zao. Oh yes, this is how things are, wadau. Watu wa tiagas. Live from Nairobi CBD. Live from Tomboya Street. Kini lazima ni keep distance, I must be safe. Simulajua tu. Lazima mtu aye safe. Lazima mtu aye safe. Mabijana wanakuja na saiki fulani hapo. Mabijana wanakuja tu na saiki alafu. Lakini ukiangalia the other side, mabiashara tu zinaendelea tu kawaida. Things are just okay here. Kini tu ni wachache tu wale. Lakini kunaonekana masaa ingine itakuwa kubaya zaidi. Lakini tension inaonekana iko juu sana. Hali ya tension hapa Nairobi iko juu sana. Hali ya tension iko juu sana hapa Kanairo. Tension iko juu sana. Tension. Hadi watu wa polisi walikuwa pale, lakini washajiondoa kwa sababu wameona mambo inaweza chemuka anytime soon. Let's wait tuone vile hali itakuwa. Pata bila kazi. Hali ya tension imejaa hapa. Na ukisikia filimbi zikilia, nikusema ya kwamba lakini
Hapo ndio hivi hivyo. Lakini mapolisi wako inadi pale. Unaona hapa hivi. Hapa ndio Mbeya State, hapa ni archives. Lakini ukiangalia side mapolisi wako pale na wako inadi sana. Let me zoom it for you guys. Makalao wako pale. Makalao wako pale. Lakini majenzi waogopi. Wameanza kupiga filimbi. Wanaitwa majenzi, wameanza kupiga mafilimbi. Lakini kiangalia on the other side. Kiangalia on the other side wadau. Tana makalao, makalao wako pale na makalao wako inadi. So hapa mambo inaweza chamuka anytime soon. Kini kiangalia huko, bado watu na nini wanafanya kazi zao, watu wako kwa shughuli zao. But hapa, hapa ndipo mambo inaonekana itaanzia. Hapa ndipo mambo inaonekana itaanzia. Umeweza kupiga filimbi? Hali ndivyo ilivyo hapa town. Unaweza kupiga filimbi. Lakini wacha nimpeleke nimuonyeshe mapolisi wako inadi. Join us policemen. Ndivyo wanavyosema. But if you check on this side, tuna mapolisi wako rada sana. Mapolisi wako rada yao sana. And this is how things are. Ladies and gentlemen, hapa Nairobi. This is how things are. Tumeonyesha hapa. Maandamano kama imeanza officially hapa Nairobi, wadau. Na by the other side of Odion kuko sawa. Hapa hapa archives ndio mambo imechamkia. Hapa archives ndio mambo imechamkia. Na anytime from now najua tutaumana. Anytime from now najua tutaumana. Lakini ulinzi umewekwa, hata ukiangalia kwenda huko afya center, ukiangalia hata kwenda huko afya center, mapolisi wamewekwa, ama mapolisi wako inadi, mapolisi wako imara. Ukienda huko afya center, vile tu tuwezivuka hapa niwaonyeshe, because the attention iko juu zaidi wadau. But ukiangalia the other side, ukiangalia the other side iko tu sawa, hali inaendea vizuri, mambo inaendea tu vizuri. Naona pale mapolisi wamewekwa, ama ulinzi umewekwa sana. Na hapa ni Tomboya Street, kwa hizi magali za kwenda Eastleigh. GSU umejazwa hapa. Na kuna tia gas ilikuwa imerusha hapa hivi wadau, cause majenzi walikuwa wameweka. Na hali ya tension iko juu sana hapa Nairobi town. Tension iko juu sana hapa Nairobi town. Na mtu na viona watu hapa, watu ni wengi sana. Ndio vile itakuwa, watu ni wengi sana. Wauzaji na pia ukiangalia utaona hivi ndivyo hali ilivyo. So hapa nipo tension ilikuwa imejaa, na hapa nachukulia hii video
nipotia gas ya kwanza imerusha hapa Nairobi. No. Lakini mboka tu.